Ele é o chacata,
Kau mau kau
Baba, nimekuwa nikikuona
katika kanisa lako. Baba nimekuona hata kwa familia yangu. Baba nimekuona hata kwa wanangu wa kiroho, nimekuona ukitenda maajabu. Baba nimekuona ukijitukuza Mesia katika jina la Yesu. Baba sina rafiki mwingine duniani isipokuwa wewe Mesia. Sina mtetezi mwingine isipokuwa wewe Mesia. Sina mtu mwingine wa kusimama nami wakati wote isipokuwa wewe Baba. Mwanadamu ikifika moto anaweza kalemeo. Mwanadamu ikifika wakati wa mawimbi makali anaweza kukosa kusimama na mimi. Lakini wewe Yesu uliyesimama na Mesha Abednego na Shemra walipokuwa kwa moto, moto mkali, moto mkubwa ulikuwa na wao Baba ukawaokoa. Wakati wana wa Israeli wakafika katika bahari ya Shamu, Baba ukasimama pamoja nao ukawatetea na ukawasimamisha na ukafanya njia na wakapita Baba katika jina la Yesu Kristo. Ni kitu gani Baba kinachokushinda? Ni ugonjwa gani Baba unashindwa kuponya? Ni laana ipi Mungu unashindwa kuondoa? Na wewe ndiye Baba, wewe ndiye Baba, wewe ndiye Baba, na hakuna aliye kama wewe Baba. Tazama Baba, tuko katika madhabahu yako Mfalme, madhabahu ya authority is out uliotupatia Baba. Tunaomba rehema zako zikachukue nafasi Baba. Tunaomba fadhili zako zikachukue nafasi Baba. Tunaomba uwepo wako ukachukue nafasi Baba katika jina la Yesu. Baba, connect mioyo yetu na madhabahu yako, connect mioyo yetu na moyo wako Baba, connect fahamu zetu na fahamu zako Bwana, connect roho zetu na roho yako Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wacha tukakuone siku ya leo Baba, wacha tukakuone nguvu zako katika jina la Yesu, wacha tukakuone uwezo wako katika jina la Yesu, wacha tukakuone mamlaka yako katika jina la Yesu, wacha tukakuone kibali chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaachilia nguvu mpya juu yetu. Baba, ninaachilia rehema mpya juu yetu katika jina la Yesu. Every satanic bondages we are coming against you now. Every demonic interference we are coming against you now. Baba, katika ulimwengu wa roho ninavalia silaha zote za roho Baba. Ninakamata silaha zote za roho katika ulimwengu wa roho. Ngome zinazoinuka kwa ajili ya magonjwa ninazikamata, I bind them now. Ngome zinazoinuka kwa ajili ya ufukara ninazikamata, I bind them now. Ngome zinazoinuka ni kwa ajili ya kuleta mandoo ya kutaka kujitia kitanzi, ninazikamata katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kikanda, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya majini, madhabahu ya mapepo ya kishirikina, wanaopiga ramli, wanaotumia vioo, wanaotumia nguo za watu, wanaotumia picha za watu, wanaotumia nywele za watu, wanaotumia kucha za watu, Baba ninawakamata, Baba ninawakamata katika jina la Yesu. Baba ninawakamata kwa jina la Yesu. Baba ninakamata madhabahu yao katika jina la Yesu. Baba ninakamata falme zao kwa jina la Yesu. This is authority kiss altar. This is authority kiss altar. Let authority kiss altar speak on behalf of you, Father. Let authority kiss altar speak on your behalf, Father. Let your authority kiss altar speak on your behalf, Jehovah Rapha. Rakata paladasha. Endelea kuomba mtumishi wa Mungu. Endelea kuomba mtumishi wa Mungu. Kuna msanii mmoja akasema omba omba. Unapoomba kuna kitu kinafanyika. Omba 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 kwa Bwana. Omba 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 kwa Bwana. Mwambie Bwana atende miujiza kwa maisha yako. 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 Mwambie Yesu atende miujiza kwa maisha yako. Mwambie Yesu atende miujiza kwa maisha yako.
Mwambie Yesu atende miujiza kwa huduma yako. Mwambie Yesu atende miujiza kwa afya yako. Mwambie Yesu atende miujiza kwa familia yako. Mwambie Yesu atende miujiza kwa anga yako. Uchawi ni kitu gani? Uchawi ni kitu gani kwa Mungu aliye mchawi wa wachawi? Uganga ni kitu gani kwa Mungu aliye mganga wa waganga? Majini ni kitu gani kwa Mungu? Upepo ni kitu gani? Mapepo ni kitu gani kwa Mungu? Kamata, kamata kila activity ya mapepo kwa maisha yako. Kamata, kamata kila activity ya majini kwa maisha yako. Kamata, kamata kila activity ya ushirikina kwa maisha yako. Baba, achilia moto kutoka mbinguni ukayeyushe kila uganga unaokamata kwa maisha yetu. Baba, achilia moto wako kutoka mbinguni ukayeyushe kila uganga unaokamata anga zetu. Anga yetu ikabebe moto wako Baba. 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 Madagascar, Malawi, Congo, Nigeria, Kenya, Tanzania, Uganda, Bujumbura, Burundi, kila mataifa yote Baba yakabebe moto wako. Kila mataifa yote yakabebe ukombozi wako. Kila mataifa yote yakabebe utakaso wako. Baba ukaniambia niombe Amerika. Baba ukaniambia niombe Amerika. Baba tazama Amerika nimeshika mishana ya madhabahu. Baba ninashika mishana Amerika na ya madhabahu. Mungu sasa jitukuze juu ya Amerika. Ondoa kila takataka zisizo stahili. Ondoa kila falme zisizo stahili Baba. Achilia nguvu zako akajue unaweza. Achilia nguvu zako akajue unaweza. Mwanangu wa kiroho Bryson Panga aliyeke katika maeneo ya Texas Amerika, ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninanena mema juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Ninanena mema juu ya familia yake kwa jina la Yesu. Umempea huduma ya uinjilisti Baba. Ninanena mema juu ya huduma ile Baba. Let this altar, let this altar, let this altar locate him wherever he is right now, now. In the mighty, mighty name of Jesus, Father, fill his spirit, fill his soul. We give up power, we give up power, we give up power. We give up power, we give up power, we give up power. We give up power, we give up power, we give up power. Baba, kupitia yeye. Baba, kupitia yeye. Watu watafunguliwe maeneo yale. Roho zikafunguliwe maeneo yale. Nafsi zikakombolewe maeneo yale. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Mpige yule mchawi kwa familia yenu. Mpige yule mchawi kwa familia yenu ambaye alisema mtaolewa. Mpige yule mchawi akufe huko. Mpige yule mchawi afe ambaye alisema mtaolewa kwa familia. Ambaye alisema mtapata watoto. Ambaye alisema mtawahi jenga nyumba. Ambaye alisema mtawahi enda shule. Mpige akaangamie sasa. Takataka zake zikamfyeke akaondoke nazo. Yule ambaye anafuga majini kwa familia. Majini hayo yanayotesa watu wa familia. Akapigwe na majini yake. Akapigwe na majini yake. Akapigwe na majini yake. Akapigwe na majini yake. Ili autoriti kifalta. Yege kekeleosa kaya mama. Yaka tabaradusa kaya mama. Ila tuto sakaria marada. Alunga sakaya maradusa kaya mama. Ege kelebosa kaya maradusa kata. Yaka talabadusa kaya mama. Ege kelebosa kaya marada. Mato soko yoguria marada. Ege kelebosa kaya maradusa kaya mama. Ako raka ya maradusa kaya ba. Eke telebo sakari ya maradusha kata. Hey, wewe msafiri ya yota. Wewe msafiri ya yota. Nina kukamata kwa jina la Yesu. Nina kukamata kwa jina la Yesu. Achili ya nyota ya watoto wangu wa kiroho. Achili ya nyota ya watoto wangu wa kiroho.
Achilia nyota ya watoto wangu wa kiroho. Achilia nyota ya familia yangu. Achilia nyota ya familia yangu. Achilia nyota ya jamii yangu. Achilia hiyo nyota mara moja. Achilia hiyo nyota mara moja. I come upon you by the name of Jesus. I come upon you by the name of Jesus. I come upon you by the name of Jesus, the living name of Jesus, who dwells in the most high secret place of the God. Latata paya radusha kaya ba, etele bosha kaya maradusha ka, yakata pala dusha kaya maradash, eketele bosha kaya maradusha ka, eketele bosha kaya maradusha ka, papa papa ya, katika jina la Yesu, baba chilia neema, baba chilia neema. Baba achilia neema. Baba achilia neema. Achilia neema mtu. Achilia neema Bwana Yesu. Achilia neema Bwana Yesu. Achilia neema Bwana Yesu. Achilia neema Bwana Yesu. Baba tuoshe kwa damu yako. Tuoshe Bwana Yesu kwa damu yako. Sisi Bwana ni wanadamu tusio kamilifu. Baba tunakosea kwa maneno, kwa matendo hata na kwa mawazo. Baba tusamehe, tutakase katika jina lako Yesu. Baba tuoshe, tutakase. Mwambie Mungu aanze upya na wewe. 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 Mwambie Mungu naomba uanze upya na mimi. Baba zungumza na mimi kupitia ibada hii. Mwambie Baba zungumza na mimi kupitia ibada hii. Nikakuone. Nikaone mkono wako. Nikaone nguvu zako. Nikaone fadhili zako. Nikaone uwezo wako. Nikaone mamlaka yako. Nikaone kibali chako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kumbuka mayatima. Pia Mungu fanya jambo kwa maisha ya mayatima na nikai wanalia. Baba kumbuka mayatima. Kumbuka mayatima. Baba kumbuka mayatima wote duniani kote. Ee Mungu wasaidie mayatima. Ee Mungu watetee mayatima. Ee Baba wapiganie mayatima. Mungu wengine wanakosa vyakula. Wengine wako katika mikono mibaya wazazi wa kambo. Baba wanakulilia. Mungu wanakulilia. Kumbuka mayatima Bwana Yesu. Kumbuke Bwana. Waonyeshe neema yako na rehema zako katika jina la Yesu. Waonyeshe fadhili zako katika jina la Yesu. Baba kumbuka mayatima wote duniani kote. Jehova wakumbuke. Jehova wakumbuke. Jehova wakumbuke. Jehova wakumbuke. Wakumbuke Bwana. Wakumbuke mayatima Bwana. Baba wakumbuke. Mkumbuke yule mlemavu anayekaa barabarani. Mama amebeba mtoto mgongoni, ana miguu yote, anaomba pesa, ameshikilia kikombe. Mkumbuke huyo mama. Mkumbuke yule mama sasa kwa maombi yako. Na ile hoja yako Mungu atakupatia. Mkumbuke yule mama. Baba ninakuomba ukakumbuke wale mayatima. Ukakumbuke wale walemavu. Baba dakika hii kuna mtu pale ligoni anavigota. Amekaa hana mahesabu. Anatazamia tu ile shilingi 20 itakayoingia kwa mkono wake mmoja wakapate kukunywa angalau maziwa halali. Baba. Yeye ni bosha kaya maradusa ka. Baba ninakuomba ukamkumbuke yule mpendwa. Baba ninakuomba ukamkumbuke yule mpendwa, ukamwinue Baba, ukambariki, ukambadilishie maisha katika jina la Yesu. Ukumbuke yule mpendwa ambaye amefungwa. Ukumbuke yule mpendwa ambaye amefungwa. Mungu akamhurumia, akamfungue. Ukumbuke katika hii kwa jina la Yesu. Baba ninakuomba ukakumbuke wafungwa wote, hata kama walikosea na wako tayari kutubu. Ukawasamehe Baba. Ukawafungue kwa jina la Yesu. Waliofungwa kwa vifungo vya kiroho Baba, ukawafungue kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba tunaomba neema yako, Baba tunaomba kibali chako, Baba tunaomba fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Mkumbuke yule mtumishi wa Mungu ambaye alikata tamaa na wache huo hofu kutoka kwa Mungu. Mungu amhurumia, amrejeshe kwa upendo wake. Maana Yesu alikuja kuregesha kondoo waliopotea. Baba, kondoo yoyote aliye wako aliyepotea, Mungu usimwache aangamie. Mrejeshe kwa upendo wako na kwa huruma yako Baba. Tuhurumie sisi kanisa lako ndogo. Tuliosimama hapa Bwana ni kwa ajili ya kukunyenyekea na kukuita. Tunaomba ukasikie maombi yetu Bwana, hata kama hatustahili ala kama hatufai. Ukatusikie tu Bwana, ukawarejeshe. Ukawarejeshe kondoo waliopotea katika ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo. Baba achilia neema. Mkumbuke yule mgonjwa sasa aliye kitandani. Mkumbuke yule mgonjwa aliye kitandani ambaye ameambiwa ana masaa machache ya kuishi. Mkumbuke Mungu atende miujiza asimame. Mkumbuke Bwana atende miujiza asimame. Mkumbuke Bwana atende miujiza asimame. Mkumbuke Bwana atende miujiza asimame. Yeke teteleosha kaya maradusaka. Yaka tatapaladusaka. Yeke teteleosha kaya labala. Yaruza zibara kushka kaya ma. Eta purasha kata. Yaka tapaladusaka ya ba. Eke te rebosa kayaba, ya kuta la badia baradusaka, maruga shia la kosa liba radiskata, ekweke lido basha kata ya ma, ya kuta liba radusa kayabalada, ebra razia lo basha kata, ya marusha katipa la musa siya la badusa, ebra razia kula kasaka, ebra gadia baradusa kayama, Maruda zikolanta skapa, emprata siya kolasa katayaba, emprakusa kalia maradusha ka, maruda siya kolaskata, emprata siya kolaskata, yakata paladusa katia maradusha ka, embraduza liya kolaskata, yakala baradusa katia maradusha ka, emprata siya kolaskata yaba, yakaladusa ziya kolaskata, emprata liya maradusha katayaba, Embrakusakalia maradushaka. Chochote kile kilichofanyika wakakufunga hao wachawi au hao waganga, hata kama ulikosea, mwambie Mungu dakika hii akuachilie neema ya kufunguliwa. Mwambie Mungu akupe neema ya kufunguliwa dakika hii. Mwambie Mungu akupe neema ya kufunguliwa dakika hii. Baba, ninaomba neema ya kufunguliwa dakika hii. Chochote kilichofanyika wachawi wakashika mateka roho yangu, waganga na madevolushka wakakamata mateka chochote kilicho changu. Baba, sasa ninakukabidhi wewe kazi hiyo. Baba, ninakukabidhi wewe nafsi yangu. Ninakukabidhi wewe mwili wangu. Ninakukabidhi wewe roho yangu. Mungu, tufungue dakika hii kwa jina la Yesu. Baba, tufungue dakika hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tufungue Mungu. Tufungue Mungu ishi na kutawala. Tufungue Bwana Yesu. Tufungue Bwana Yesu. Tufungue Redeemer. Tufungue Messiah. Tufungue Mungu wa majeshi. Tufungue Adonai. Tufungue kanisa lako Baba. Fungua kanisa lako Baba. Tukomboe sote. Kumbuka sasa watu wa familia yako. Kumbuke yule mjomba wako. Kumbuke yule shangazi yako. Kumbuke yule nyanya yako. Mkumbuke brada yako, mkumbuke sista yako, mkumbuke kazini yako, mkumbuke mtoto wako, mkumbuke mzazi wako, mkumbuke jirani yako, kumbuka watu wako dakika. Mwambie tu Mungu wahurumie pia na wao waokolewe. Mwambie Mungu wahurumie tu pia na wao wakaokoke. Baba, ninakuomba kwa wakumbuke wote, majirani wangu, watu wangu wa familia, watu wangu wa ukoo. Baba, kwa watumishi wako wakakujue Bwana na wakaje kwako, wakakutumikie na wakakuabudu Mesia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wakumbuke
Baba wa Mungu. Baba wa Mungu. Baba wa Mungu. Asante Yesu. Omba kwa ajili ya ibada ya Mungu tunaomba kwa siku ya leo. Mungu ninaomba uzungumze na mimi kwa ibada ya siku ya leo. Mwambie Mungu ninaomba uzungumze na mimi kwa ibada ya siku ya leo. Bwana ninaomba uzungumze na mimi. Omba Mungu. Na wakati ibada inaendelea, tunaona kuna malaika atashuka. Kuna malaika atashuka. Etelemosha. Atakuwa anainua watu. Atakuwa anabariki watu. Omba Mungu uwe mmoja wao wa kuinuliwa na kubariki. Atakuwa anaponya watu. Yuko mtu hapa amekuwa kipitia changamoto ya ugonjwa ambao haezi elezea. Lakini nakuambia leo Mungu anaenda kukutembelea katika jina la Yesu. Leo Bwana wa mbinguni anaenda kukutembelea kwa jina la Yesu. Ikajulikane ya kwamba yuko Mungu mbinguni anayeponya na kufungua. Ikajulikane ya kwamba yuko Mungu mbinguni anayebariki na kutakasa. Ikajulikane ya kwamba yuko Mungu mbinguni anayefungua na kufungua katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru. Tunakushukuru Mesia. Tukisema ni asante. Asante Mfalme kwa nguvu zako. Asante Mfalme kwa rehema zako. Asante Mfalme kwa kibali chako. Asante Mfalme kwa uwezo wako. Asante Mfalme kwa mamlaka yako. Baba tumeshuka ukainuliwe na kuonekana. Maana hatuna aliye kama wewe. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba tena.